Na hayo ni kwamba Rais William Ruto sasa anasema serikali imekuwa ikizima umeme katika maeneo tofauti nchini kati ya saa 11 jioni na saa 4 usiku ili kukidhi mahitaji ya juu ya umeme. Hii ni sauti inayotambulika kote nchini. Uso wa habari ya Citizen TV. Mwanamke ambaye amevuta mamilioni ya weledi, utu na sauti yake tulivu. Huyo ndiye Lulu Hadija Hassan, mwanahabari, mtayarishaji wa vipindi na mkurugenzi mkuu wa Jiffy Pictures. Lulu Hassan alizaliwa tarehe 24 Aprili mwaka wa 1983 katika jiji la Mombasa nchini Kenya. Alikulia katika mazingira ya kawaida, lakini akiwa na ndoto kubwa kuwa sauti ya mabadiliko kupitia vyombo vya habari. Tangu akiwa mdogo, Lulu alikuwa na hamu ya kujua zaidi kuhusu ulimwengu. Wakati wenzake wakicheza, yeye alipenda kusikiliza redio na kuiga watangazaji maarufu. Safari yake ya kitaaluma ilianza akiwa na umri wa miaka 20 alipopata nafasi katika Radio Salam kama mtangazaji wa habari za Kiingereza kwa muda wa sehemu ya kazi. Wakati huo huo, aliendelea na masomo yake ya uandishi wa habari. Baada ya muda, sauti yake ya kipekee ilimpa nafasi ya kwanza katika televisheni kama mtangazaji wa habari za Kiswahili katika KTN nchini Kenya. Hapo ndipo umaarufu wake ulipoanza kung'aa. Miaka michache baadaye, Lulu alijiunga na Citizen TV, moja ya vituo vikubwa zaidi nchini Kenya. Akiwa hapo, alileta utofauti mkubwa katika jinsi ya habari za Kiswahili zinavyowasilishwa kwa heshima, udhabiti na umaridadi. Mnamo mwaka wa 2018, Lulu alianzisha historia mpya pamoja na mumewe Rashid Abdalla walipoanza kuwasilisha habari pamoja kama wanandoa. Ushirikiano wao ulipendwa sana na watazamaji kote nchini Kenya. Lakini Lulu Hassan hakusimama kwenye utangazaji pekee. Mwaka wa 2016, yeye na Rashid Abdalla waliasisi kampuni ya Jiffy Pictures, kampuni inayozalisha tamthilia za Kiswahili zenye ubora wa kimataifa. Kupitia Jiffy Pictures walizalisha vipindi maarufu kama Maza, Maria, Aziza na Zora, vipindi vilivyopendwa na watazamaji kote Afrika ya Mashariki. Lulu Hassan ni mke wa Rashid Abdalla ambaye pia ni mwanahabari maarufu hapa nchini Kenya. Wawili hawa wamekuwa mfano bora wa wanandoa wanaoshirikiana kazini pamoja na nyumbani. Wamejaliwa watoto 3 na wameendelea kuonyesha kwamba ndoa na kazi vinaweza kwenda sambamba ikiwa kuna maelewano na upendo. Kwa miaka mingi, Lulu amepokea tuzo na kutambuliwa kwa mchango wake katika tasnia ya habari na utayarishaji wa filamu. Amekuwa kielelezo cha mwanamke jasiri, mwenye maadili na anayeheshimika. Kutoka Mombasa hadi kilele cha utangazaji nchini Kenya, safari ya Lulu ni ushahidi kwamba bidii, imani na maono vinaweza kubadili maisha. Ni simulizi ya mwanamke aliyeamua kuandika historia yake mwenyewe kwa sauti, kwa taswira na kwa moyo wa kipekee. Lulu Hassan, sauti ya kizazi kipya cha wanahabari wa Kiafrika. Nimekuwa msimulizi wako Kaka Ken, na hii ni Kaka Ken 254. Usisahau kusubscribe, kushare na kulike ili mwisho wa siku uweze kupokea habari kama hizi pindi tunapozipakia.